maamuzi ya muamuzi hususan wa katikati Ahmed Arajiga. Kwako wewe, kwa kumpa asilimia, unampa asilimia ngapi? Kwa nini na kwa sababu gani? Karibu. Kwenye mchezo wa weekend iliyopita nampa 9/10. Kwa nini? Baadhi ya matukio mengi ambayo yalikuwa yanatokea kiwanjani ameweza kuyamudu. Unajua pressure ya mchezo kama ule ni pressure kubwa sana. Ila angalia maamuzi aliyokuwa anayafanya, na hii inakupa picha kwamba kwa nini alikuwa muamuzi bora wa msimu uliopita. Ni kwa sababu anaweza kuamua matukio kwa usahihi. Ni mtu ambaye yes. Yani inakupa picha kwamba ni Arajiga, ni muamuzi ambaye anaweza kutafsiri sheria vizuri kwenye kila aina ya tukio ambalo linatokea. Tofauti na baadhi ya waamuzi wengine ambao wamekuwa wanalalamikiwa zaidi. Na ndio maana utaona kuna watu walikuwa wanaopti achezeshe mechi ya Simba na Yanga, ni kwa sababu ya usahihi wa matukio ambayo amekuwa nao. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitamrate kwenye asilimia ngapi, mimi nampa 9/10. Kamanda, tunaishi humo humo, tuko kwenye eneo la kumtazama muamuzi wa kati Ahmed Arajiga pamoja na wasaidizi wake, lakini tunajikita katika muamuzi wa katikati. Huwa ndio huwa tunawanyoshia kidole sana. Kwako Arajiga, kuna tukio lolote ambalo unasema hapana, hili hakutenda haki? Mimi nadhani alikuwa na mchezo mzuri. Sikuona tukio lolote kubwa. Unajua nikinukuu maneno Ijumaa hapa tulimsikia muamuzi Charles Mapunda. Chacha Ferdinand. Alisema kwamba kosa ambalo kwa muamuzi tunaweza kuliita kosa ni pale ambapo anafanya maamuzi ambayo yanaweza yakaalter mwelekeo wa matokeo. Sawa. Kwa hiyo kama muamuzi hajafanya any incident, hajahusika katika incidents ambayo ingeweza kubadilisha matokeo ama ilibadilisha matokeo, alifanya vizuri. Na pia nikirudi kwa alichosema Hans hapa kwamba baada ya kuangalia replay ile akajiridhisha kwamba referee alikuwa sahihi. Mimi kauli kama hii ndio huwa naitumia kuwatetea marefa kwamba hata sisi miongoni mwetu tungepewa kipenga kwamba bwana Yanga na Azam wanacheza papap, mkai chezesha wewe. As long as hauna ile privilege. Ila sasa kama kamanda mtaani uko unasema unawatetea sana. Ndio, mimi nawatetea kwa sababu nawatetea bila hoja kwani? Kwani nawatetea bila hoja au kwa? Kuna mtu atakwambia ile ni kazi yao. Inabidi wafanye vizuri. Ndio nasemaje? Katika hiyo kazi. Ndio. The fact kwamba manake sisi tunazungumza sana, tuna faida ya replay huku tumeona, lakini muamuzi yetu kiwa analiona pale limepita. Kwa hiyo kama kile alichokiona Arajiga hapa tunamsifia kwamba amefanya sahihi, kuna wakati hata yale makosa mengine ambayo huwa yanatokea, mimi nahisi kwamba huwa tunakuza mijadala unnecessary. Kwa mfano kama yale ya Kayoko, kwa mfano incidents ile ya juzi ya yule refa ambaye alimkaba mtu. Kwa mfano. Yaani mimi nikimwangalia yule refa dimina yake, namuona kabisa kwamba yule ni kijana mdogo. Kwa hiyo yani with experience, yani uwezi kukuta scenario kama ile referee mtu mzima yani amefanya kosa kama lile. Kwa hiyo mimi huwa najaribu tu kuelewa ubinadamu. Sio kitu kingine. Ndio maana nawatetea waamuzi kwa sababu pia naamini wengi wetu tungekuwa tunafanya sisi kazi yao tusingefanya vizuri kwa. Jemedari, twende kazi. Mkai ni kukumbusha au watu ni wakumbushe wasikilizaji. Naam. Unajua Arajiga ni miongoni mwa waamuzi ambao walikuwa wanakosea sana. Sio kama nakumbuka. Nakumbuka. Arajiga amefungiwa mara nyingi unajua. Amefungiwa miezi 6, si miezi 3. Yaani hiyo inatolewa kabisa kwenye ukifungiwa miezi 6 msimu wenyewe una miezi mingapi? Kazumari, mimi nakumbuka mara ya mwisho Arajiga ameharibu mechi ya Namungo na Yanga. Ile feitoto tukio, unakumbuka? Nakumbuka. Penalty ile. Sio penalty ya kwa Arajiga. Ile ya nani? Ya moja moja. No, ya Lindi. Ya Fei. Kwa Arajiga. Alikuwa mwamuzi mwingine kutoka Arusha. Anaitwa nani? Nani yule? Alifungiwa. Alifungiwa. Yule kwa Arajiga. Samuel Dinasi. Samuel. Alifungiwa kwa ile incident. Incident, yes, alifungiwa kwa sababu feitoto, yani jamaa alienda kuteko, aligusa mpira totally. Alafu akatoa penalty. Namkumbuka yule jamaa bwana mdogo. Na sasa hivi anachezesha ligi. Amerejea. Unakumbuka mechi ya FA ilichezwa Shinyanga. Mwadui na Chama Lawana. Tegete anafunga goli la penalty. Yes. Nataka niseme kwa nini nasema hivyo. Ndio. Arajiga maana yake amepitia hizi wakati huo
Refari wetu bora alikuwa Elsas. Yeah. Elsas amekuwa refari bora mara tatu mfulu hizo. Sawa. Akaja kaibuka Kayoko. Kayoko eh. Da. Wakawa na badilishana hivi. Kayoko, Elsas akarudi tena. Sawa. Hapo kasi akaibuka Arajiga ambaye alikuwa akija na huyo Sambul Sifanoeli si nani anaitwa huyo. Unamsema Hans namkumbuka yule yake. Nitamkumbuka tu. Aka wakao ndio wanaonekana wanaweza waka compete. Kwanza tukumbuke Tanzania hatuna refa wakati imara ambaye CAF suji FIFA unaweza kumconsider kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON kwamba huyu anaweza kuwa central referee. Na ndio maana kwa muda mrefu baada ya kumtoa Komba kama assistant referee tumekosa kumpata mwamuzi mwingine strong wa katikati akachezesha mashindano makubwa ya kimataifa ya CAF. Sawa. Lakini kidogo tulikuwa tunamuona Anajiga anaingia. Amewahi kwenda kwenye under 17 AFCON, amewahi kwenda kwenye under 20 AFCON na sio ajabu hata hii 2025 Anajiga akaingia kuwa miongoni mwa waamuzi watakokwenda kutuwakilisha sisi kama nchi 2025 Morocco au 2027 hapa, kwa sababu watu wajue hata kama tutakuwa wenyeji kama tuna waamuzi wa hovyo waamuzi watotoka nje tu kabisa eh waamuzi kutoka Kenya hata sikosi Rwanda mtu anakumbusha anaitwa Abel William yes huyu hapa mkai anamjua vizuri Abel William yeah. Abel sawa yeah. Huyu ndio alitoa penalty ya uongo siku ile na mtu dume huyo alilisha watu huyu ni kama Kambuzi mtu alikuwa anaitwa Abdalla Kambuzi. Hello, Kambuzi wa Shinyanga. Ah, tari sana. Anyway, sasa huyu bwana mkubwa Arajiga, mimi nadhani ni miongoni mwa watu ambao walimkosoa sana. Ikafika hatua nadhani alikuwa anaona mzee huyu vipi tena kabisa. Tushaje kukutana naye na bahati nzuri lakini hakuwa alikuwa bado muungwana. Yeah. Anakusalimia lakini huku unamwona kabisa kwamba anaona huyu mzee. Anakusalimia kwa tashwishi. Yes, nikaja kukutana naye alivyokuja kuwa mwamuzi bora. Na nilimpa mkono. Yeah. Nikamwambia una deserve Johari Rotana. Nikamwambia you deserve this. Umekuwa mwamuzi ambaye umebadilika. Umekuwa bonge la mwamuzi. Kutoka hapo akaja tena kuwa mwamuzi bora Tanga alivyofanya Tanga. Jana unajua nimekutana naye National Stadium. Wakati natoka hivi naona mtu anagusa begani. Ah, brother vipi? Ah, nigeuka na jiji. Ah, nikamhagi nikamwambia bana umekuwa mwamuzi bora, una deserve hiki kinacho tokea. Yeah. Sio. Sasa huwa tunaposema hapa hatumchukii mtu wote. Sisi tunahitaji tu ubora. Ndio maana siku moja hapo wakati wa mjadala baada ya mechi ya Simba na Yanga kuhusu Kayoko, maoni yangu yalikuwa straightforward hapa. Mechi zetu kubwa apewe mwamuzi wetu bora. Juma akasema sasa wengine watakuwa wanachezesha wapi sio nini? Mimi nasimama pale pale. Mechi zetu kubwa ambazo tunahisi zina utata apewe mwamuzi wetu bora. JKT na Yanga mwamuzi alikuwa yeye Arajiga. Kadi nyekundu kwa kipa yetu amepewa. Sisi hatuja complain baada ya pale mechi imechezeshwa fairly mpaka imemalizika. Sisi wenyewe tumekubali tumefungwa. Yanga wamekubali wameshinda. Juzi Yanga wamechezeshwa wamefungwa na red derby card. Watu wengi wanasema refa alikuwa fair. Ndo huyu refa sisi tuko naye sasa. Sawa sawa. Sasa tukirudi hapa Juma, pasi na shaka utabainisha kwamba dabi zote ama mechi kubwa zichezeshwe na Arajiga ama bado utasimamia msimamo? No. Hata hao wengine wana deserve. Nani apendi mechi kubwa? Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.